of content. Hey. Oh my god, you look amazing. Trudy B. Hey, Trudy Kitui. You look amazing. Wow. Hi, girl. You're looking good by the Tufungue hivi. Miko na swali, Trudy. Who dressed you? You look amazing. Oh, wow. Trudy unakaa fiti maze. Thank you so much. Wow. Sasa tumpenzia. Tuende ni pole pole. Tufuate tu paka pale. Angalia hapa. Trudy una feel aje, Trudy? Feel fiti. Na feel poa sana. Maze. I'm happy to see you guys. Karibuni sana. Hope you may enjoy. Yeah, happy to see you. Tuende tukakule. Sindio? Pretty good, Michelle. Guys. Eh, wewe tumeambiwa na Kibo Simple Boy mnaitamanga pia. Alas, Kibo amesema hivyo. Amesema hivyo. Today we are expecting today we introduce Mutu. Msimtulie. Hapo kuko kwa ground ametulia tu. Bola Jamal. Mtajuaje? Okay. Sasa toka soko. Wewe tulia kutoka soko bana. Alitoka soko. Siri ni gani? Siri ni gani? Siri ya kutoka soko. Siri ni gani? Trudy, welcome. Hey, mpozi kidogo. Trudy, tunakupenda. Okay. Simu yangu tunashutaje guys fiti mwenye Nairobi amefika eh alafu wewe kijana wewe niko na mambo na wewe bado ndio mambo yake umenifanya. Grace to soar in that level, grace to attract the right people who are building the brand in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Eric, Jesus. Eric, in the name of Jesus. Grace to attract the right people to carry out you. Grace to attract the right advice. In grace for. Amen. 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 You are blessed, my dear.